Joe, kama kawa kila mara, hii ni Habari Media, usikose kutufollow. Mwanamuziki Bambu, African Bantu, ambaye ni mhubiri pia, ameweza kulipwa shilingi takribani milioni 4.5 kutoka katika kampuni ya SFARICOM ambayo ilikuwa inatumia nyimbo zake kama Skiza Tunes. Bambu ni moja wa wanamuziki ambao waliweza kuanzisha muziki wa hip hop hapa Kenya akiwa na mwenzake Abbas Kubaf katika ile group inajulikana kama K-South. Bambu aliweza kutamba na wimbo wake unajulikana kama Usilete Kompe. Aliweza kuandika from the true story ya binti ambayo alikuwa akitoka na yeye wakati kipindi kile, wakati ambapo aliweza kuandika wimbo huo. Bambu kwa sasa ni mhubiri kupitia katika Life is Spiritual Ministries. One of the most powerful principles in the Word of God that will cause your finances to explode is giving to the poor. When you are giving to a poor person, a widow, paying school fees for orphans, clothing the naked, feeding the hungry, sheltering the homeless, you are honoring God when you do that thing. Na anaweza kuathiri sana vijana wengi katika na kuwaleta katika wokovu. Mungu anaweza kutumia chombo chochote ili kwa utukufu wake Bwana, au sio? Imekuwa ni Habari Media kila mara kama kawa, na kama kawa kila mara bana, make sure kwamba umeweza kusubscribe na umetfollow. Mimi ni MC Simple D.